na siren nayo unakanyangia. Mimi acha tukurumisha ili kwanza usikie. Gari tu ikiguruma hivyo, siren, si unaona kuna kakitu kako hapo chini? Wapi? Kuna kakitu kako hapo. Hapa hebu jaribu kukanyange. Hii hapa. Hii na kama ka gear. Hebu kakanyange. Oh, aha. Sasa huyu akiingia wakati tuna respond, akiingia tu hivi. Aha. Hii hapa. Wakati mimi nimewakisha gari na iko ready, sasa tuna response. Either mimi nikanyange na hii side ama yeye akanyange na hiyo side. Kama hivi. Sasa ndio inakanyangwa alafu inalia na respond. Wow. Wow. Yeah. So hapa tunapewa hatua ya na driver hapa. Unaifurahia tu. Wow. Hainanga mambo. Ni kama gari tu ya kawaida kama kwa basi. Acha na mimi nishuke hapa. Sasa handle yangu ni hii hapa, I hope. Acha nishikilie. Hii ndio handle yangu. Yes. Nishike pole pole. Yeah. Aha. Unaona hapo umefanya kwa sababu umejirusha. Aha. Usaidie hata kuacha hata moja. Unastahili kuomba tu. Shuke vizuri na hizo steps zake hapa. Sasa hivyo iko. Na unajishikilia hapo. Na kuingia? Kuingia tu unashika handle yako hivi, unashika hivi. Yeah. Oh. Wow. Asante. Wow, asante sana. Yo, bwana vipi? Bwana shwari. Mimi naitwa Lo General Kakaboni na hema nasema kwa rehema na neema niko huru. Nashukuru maana nimeona nuru, Mungu anasaidia. Bwana vipi? Na nipende kushukuru kwanza kwa sababu ukifuatilia video zetu, una subscribe, una like, una share na kudhamini tena sana. Kwa njia moja ama nyingine, kama hujaweza kufanya hivyo, shuka hapo chini subscribe, click your notification button ili wakati wote tutakapoboga mzigo unakuwa kwanza kupata taarifa. Na leo nipo katika kituo cha zima moto Meru Fire Station. Hawa jamaa wanafanya kazi nyingi tena sana, kazi ya maana. Actually, acha nikwambie ni kusurprise. My camera director is a hero. Huyu jamaa ni shujaa, amefanya rescue mission nyingine mpaka ameangaziwa I think na vyombo vya habari vya kimataifa. Na leo ndo atakuwa anatuelezea vile wanavyo respond wanapoitwa kuzima moto na wanatarajia wananchi wanapaswa kufanya nini kuhakikisha kazi yao inakuwa rahisi. Nao hii ni fire engine lakini imezimwa hapa, ningeingia naona iko wazi hapa. So amenieleza kuingia kwanza unapaswa kushika hapo, unapanda kwa step vizuri utakaa. So hapa wanakuwa na yeye ni driver wa hii engine. Wacha tushuke kwanza atuelezee vile wanavyofanya kazi, alafu utaweza kufahamu mengi zaidi. Asante sana camera director wangu ambaye pia ni shujaa wetu wa leo. Kwa majina naitwa Mburugo. Aya, sijui next ni wapi? Mimi ndio nimeangalia kwa crew cabin. Kwa the crew cabin. Sasa ndio wao wanaanza kuzima moto wanakuanga hapo. Hapa ndio wanakaanga, hiyo ndio nimekwambia wale makaa na numbers. Kuna namba 3 hapa, kuna namba 4 there side. Namba 5 na 6. So na wao wanakuanga wanajua. Huyu akitoka huyu hapo hii sign anaenda directly kuchukua the branch hiyo ya kuzima pale. Huyu mwingine anaenda nyuma yake, anatoka na ile side nyingine anaenda kumpea backup. So the moment atatoka akitoka ndani mahali uko kwanza kufika ni hapa. Mimi nikienda kwa scene haya kwanza, unajua mimi nitakuwa nimepewa command na the commander on duty. Mimi nikiwa driver, functions zangu ni mingi, ni vile tutataja zote. Mimi niko na part ile na play, na huyo commander kuna ile part na play. So kama mimi tumetoka hapa na tumeambiwa ni moto, tukiwa kwa gari, maybe the moment tunakuwa tunaenda, huyu the commander on duty ndiye anatuambia hivi, kila mtu anajua kazi because already we are trained. Mimi nikitoka akiniambia gari inastahili kuwekwa, kama mimi siwezi enda kupeleka gari mpaka kwa moto ndani, kwa sababu that training we have. Lazima uangalie the distance for the safety of the vehicle, for the safety hata wao wanaenda kufanya kazi. Lazima uangalie pale unafanya parking yako. Hata yeye mwenyewe anakuambia hebu park gari hapo. Na mimi siwezi pitana na yeye anganimwambie sisi haya hapa ndio mzuri. Hatunaanga hiyo mabishano. Akikwambia hapa ndio the position, ama mimi nimwambie naona hii position ndio iko sawa, we make it an agreement to get hapo.
So the moment tumeiweka hiyo gari, yeye anaenda kuangalia kwa scene to assess. Na kienda kuassess, mimi nami natoka. Unajua wengine leo wamejipanga, kila mtu ametoka. Mimi najipanga kuja kufungua hapa nyuma. Na time nitakuwa nimetoka hapo mbele, kuna kama kanaitwa PTO. Lazima nienikeje hapo gari ili change the hiyo system yake ilete hiyo nini kwa machine hii nyingine, kwa sababu kuna machine nyingine hapa, hii ya maji sasa. Oh, hii ndio ya maji. Hii sasa maji ndio inatokea hapa. Paka naona anaanza kutena, tunatona inatokea hapo tu. So the moment mimi nikitoka hapo nimeengage hapo, lazima nikuje nifungue tank. Lazima nifungue hii tank ili maji yaanze kufunguka. Lazima nifungue hii inaitwa cooling loop. Hii nayo ni kama lubrication, inafanya lubrication kwa machine kwa sababu hatuwezi weka wide ndani. Hii maji wakati inazunguka hapo ndani ina cool hiyo machine inapiga maji. So lazima nikuje nifungue hii. Nikifungua hiyo kuna kitu kako hapa. Kanaitwa throttle. Hii nayo ndio sasa wakati gari nimeengage huko, nimefungua tangi, nimeweka hii horn, maji inasunguka na teremsha hii pole pole. Ukiwa unaangalia the pressure ile unaweka. So kama natumia hiyo kapipe kadogo hii iko hapa, tunarudi hapa kidogo. So wale wametoka, namba 3 ameshika hii. Inaitwa blanch. Hii sasa ndio maji inatokea hapa. Ametoka. Sasa yeye akitoka, kazi yake atakuwa na ngoja hapa. Nimwanikeje maji, ajue kama hiyo kitu iko function. So lazima akuje when iko hona ile system yote. Sasa mimi nimeweka pressure hapa, lazima niweke test hii machine aone before aende kwa moto hii kitu inatoa maji. So don't go ati uende ujaribu kwenda, unajua hapo sasa ukienda bila kujua hii kitu yako kama iko sawa ama maji inatoka hapo, ndio raia inakuanzia sasa, inakwambia kukuja amjui vile unafanya malawama. Wanashikana wakiwa na hiyo namba 3 wanashika hiyo, wao hawajui nini inaendelea. Wao wamejua maji yao iko tayari. Mimi naangalia vile wanaenda. So the movement watafika kwa moto. Kuna wengine watakuwa hapa 5 and 6 watakuwa kwa hii line. Sasa ndio wanakuwa wanavuta. Lakini kuna baadhi nyingine tunavuta raia ndio inasaidia. Lakini hatusemi wanafanya mbaya. Ni vile hawajui hiyo momentum ya kuvuta. Wao wanataka tu moto izime. Wanatoka hiyo wanakuja wanachukua. Wengine mpaka wanasukuma mpaka wanakata. Sasa unakuta lazima uende change system, uende kwa system nyingine. Unajaribu kuzuia wasishike hiyo nini. So the moment ukifika kwa moto hapo sasa ndio watakuitisha ile pressure wanataka ya maji. Nayo tunaiangalianga hapa. So hii ndio ina control. Unajua kama natumia hiyo siwezi pitisha hii pressure ya 30 bar. Hata wao wakikuwa huko wanakuambia wanastahili kuwekea pressure fulani ndio utawekea, kwa sababu unakuwa mnakommunicate. Ama kama amuonani au namba 5 and 6 hao wako kwa line wewe akicommunicate ya huyo mwingine ndiye anakuja mpaka kwa driver hapa. Sasa hiyo mimi sitakuwa driver na kuanga pump operator. Sasa nimekuja kwa pump. Ndiye atakuja niambie ile pressure iko huko ni ndogo, ongezea kiasi fulani. Mimi hata hakuna mambo mengine, nitaongezea kulingana na vile wataitisha maji. So inakuanga hivyo. Wow, asante sana. Gari imeanguka, watu wamefungiwa ndani. Uko na kombi tu. Hii ni ya kukatakata. Tuna connect hizo, tunakatakata machines. Kama tunataka kuinua kuna hii. Kwa gari tunatumia rockers pump. Nayo natumia hydraulic. Ukioperate tu hizi zote zinafunguka na ndio time utakuja takupigia simu wakati kutakuwa na unafanya nini drill hapo, tunakuita tu unaona vile mambo yanafanya. So hizi mostly ni ya nini? Ni ya incidents. Rescues. Yeah. Ni sawa. Tukiendelea sasa kwa hii nyingine nayo hata nyingine ni gari nyingine
Wow. Hii inakaa generator. Generator lakini kwetu ni naitanga aerobic. Hai water pump. Hii ndio tunatumia. Maybe tunaenda place maji imeisha na kuko na mto ama kuko na swimming pool, kuko na tunatumia hii machine kuweka maji kwa gari. Ama kuna moto imekuwa mingi kama tusema kwa mashule. And that's where we advise most of the schools. Kama wanajua pump nini zao ziko juu, matanki ziko juu, wajaribu kuweka tanki. Yakiazama kama ya 5000 ama 2000, wanaweka at least chini. Wakati kuko na moto, hii machine inasaidia sana. Inalile maji kwa gari kwa steering fuel. Kwa hivyo inasaki maji kwa tank, inaelekea kwa gari na inazima. Na hata hii yenyewe inazima moto yenyewe. Kwa sababu ukiwa na moto mingi na kuko na maji mingi, tuna connect steel hapa. Naenda kuzima na steel gari ikiwa na zima. Wow. Zote ni za rescue zote. Hizo ni the special gear. Yes. Tunavaliwa wakati unataka kuteremka kwa mashimo na unafunga alafu unafunga kamba. Na kwa choke ni kila tobi ni kanile za mamuto. Choke ni. Firefighter na mwezi. Ni hata ni sasa. Wewe sasa ndio yake kwa vile kwa hivyo kwa nini? Kama undemonstrate tu hii namba imewekwa kwa leggings, hizi zinaitwa leggings. Imewekwa hivyo ndio wakati mtu atakuwa anavaa ikuwe rahisi. Iwe rahisi kudoni. Unafaa kuchukua 1 minute kuvaa hiyo hiyo. Hebu unaweza kuvaa? Yes, naweza vaa. So hizi ni the safety boots. Yeah. Safety boots, legging, trouser. So inakuanga ready ikiwa hivyo. Hii inamaanisha ni nguo kamili, si viatu peke yake. Sasa hii ndio legging. Hiyo ndio hii imefungwa hapo chini. Sasa hiyo kivaa. Kila mtu anakuanga na size yake na so ina fixio kabisa hivyo. Ina fixio kabisa hiyo. Ukikuja ni one chap chap. Basi ukawia ikiwa hivi. Unashika hivi. Unavaa chini unavaa kila kitu. 1 minute tunakuwa umevaa kila kitu. Wewe baadaye kaseke nikugumusha ngari So by the time gari inangurumisha nyinyi mko tayari mkiingia ni kwenda. Wacha hiyo wakati gari ya nini? Unaona simu hii tu ikitana. Yule amechukua hii simu. Utasikia kuuliza ni wapi? Kabla hata maliza ni wapi? Utasikia kila mtu ameamka pa. Inaendanga hivyo. Sasa tunaambiwa angatoka sijui nini. Hata ikipigwa watu wakiwa kwa nyumba kwa sababu mimi sasa inakuwa hata kwa hiyo ndio unaona pale popote sisi. Kila mtu atasikia simu ikilia. Na wanajua nimeweka tu moja tu uweze hakuna mtu mwingine ameweka hiyo song. So wanaijua na ifahamu. Ikilia tu hivi wanangoja kusikia ni wapi? Ukisikia ati tunakuja makutano. Kila mtu ako nje. Hii ndio tunasema safety belt inastahili kuwa umeiweka. Ukiingia kwa gari tu so ukiangalia nyuma nitakuonesha nyuma. Ukienda nyuma kila mtu ako na basement yake. Huko nyuma kuna kaanga watu 4. Na kila mtu ka portion yake, portion. Kila mtu ako na portion yake. So na hii gari inakuanga na watu 6. We don't carry excess. When you are reporting no excess. Wow. So na ukiingia you just take your kila mtu anajua position yake. Seat belt kwanza. Unaweka hapo na tunakaanga in numbers. So unakuwa na number 2, number 1, number 3, number 4, number 5 na number 6. Kila mtu ukiketi tu kwa hiyo gari ukiingia the first huyu ataingia hapa atakuwa commander. Huyo ndiye ananipea instructions. Hata nikiwa na drive. Hapa kwenye nimekaa. Si ati mimi na drive mimi mwenyewe. Ama ni drive vile mimi najua ama na kuwa na ukakamavu wangu wa kudrive. No. Akiwa hapo kwa hiyo seat huko saizi. Yeye ndio commander.
Wow. Ana ni command. Ama akiona maybe I'm driving, hata yeye ako mwangalifu kwa barabara. Kuna gari inatokea hapo. So tunakuwa tuna communicate. So everything that we does tunafanya in teamwork. Wow. So ama maybe unaweza kuwa una drive na gari iko kwa mwendo, iko kazi. Maybe wewe ukiwa driver, ghafla uone ndio ile wewe uone ile bumps. Yeye ndiye atakueleza, we front of you kuna bumps. So na wewe kwa sababu umefunzwa utajua wewe tumondelete mpaka unavuka ile bumps mzuri. Maybe ama tumekuwa tunaenda bahati mbaya gari itokee na mimi sikuwa nimeiona, hata yeye anakuwa piece and parcel, hata yeye anakuwa kama driver. We are on the other side. So hii nyingine nyuma nayo hapo vile wameketi. The moment tuenda tufika kwa scene, wao wamekuwa wamejipanga. Their positions ile wanakuwa hapo, wanakuwa wanajipanga. So kama ni yule namba 3 akitoka na namba 4, au wanapeana backup wao wawili. Au wengine nao wanakuwa katikati wa kuwasaidia kuwavurutia the delivery. Hizo zote nitakuonesha wakati tutanini kabla tufurumishe. So hii gari wakati unaona ikienda, hii ni just the communication ile tunakuanga nayo kwa gari. So uweza ambia watu kujeni twende. Sasa simu ikilia hapo unakuta mtu akiweka anajua position yake inakuwa aje, kwa sababu time tunaingia hata kwa kazi. In the morning after parading, kwa sababu lazima tufanye parade, tuelezewe na mkubwa yule ako kwa station bila tunastahili kwenda. Ama how the week will be, kama kuko na duties anatupangia the duties apart from the hizi za response, na hizo zingine za response nazo anapeana. In case of fire, wewe utakuwa this position, wewe utakuwa this position. Na wakati wa gari sasa, wakati tunaenda kwa scene, kila mtu atajua position yake ya kuketi. So gari hatuingiangi hivi kama tu ni gari ya kurukia, tunaingianga in orders. Yeah. Hii gari naona hapa mbele dashboard yake iko tofauti na magari mengine. Kitu kwanza hii gari ni automatic. Na ile iko hapa ni mafunzo tu, hata sisi ni kufunzwa tulifunzwa. Kuko na ukisoma hapa kuko na the siren, kuko na mast lights. Hizi tu ni ile operation ya vitu vile iko kwa hii gari. Kuko na hand ramps. So hizi sasa wakati hizi siko horn hivi, hizi ni lights za kuhakikisha hizi zingine siko nje ya front lights, hizo siko huku. Na siren nayo unakanyangia. Mimi acha tukurumisha ili kwanza usikie. Gari tu ikiguruma hivyo, siren, si unaona kuna kitu kako hapo chini? Wapi? Kuna kitu kako hapo. Hapa hebu jaribu kukanyange. Hii hapa. Hii naka kama ka gear. Hebu kakanyange. Sasa huyu akiingia wakati tuna respond, akiingia tu hivi. Hii hapa. Wakati mimi nimewakisha gari na iko ready, sasa tuna response. Either mimi nikanyange na hii side, ama yeye akanyange na hiyo side. Kama hivi. Na sasa ndio inakanyangwa, alafu inalia na respond. Wow. Alafu baada hapo sasa mnatoka. Sasa kutoka hapo ni kutoka. Na kutoka nayo na driving nayo si ati, unajua kuna wengine wanaonanga the training itself. Unajua kuna ile suitability, kunafanywa suitability wewe unaonekana uko sawa, kwa sababu kitu ya kwanza hii gari ipendangi mambo ya ulevi. Ama mlevi. Kwa sababu already hata sisi wenyewe umebeba maisha ya wengine. So the moment ikiingia kazi, wewe unajua you will be sober in mind. Two, you should not be stressed. Niseme sasa mimi niko na mambo ya nyumbani, anga sijui nimesumbuliwa na bibi huko kwa nyumba, anga sijui nini nakuja kuleta kwa kazi. Hiyo siwezi endesha hii gari. So wakati unakuja lazima uwe in sound mind. Wakati unachukua hii gari lazima uwe na sound. Hata wale wanaenda kuzima moto wenyewe, you should, tunaambiangwa yule ni commander ako duty, usiende na mtu ambaye ujue ako na mambo yake inamsumbua. So must be sound in mind. Wakati tunaenda zote tunakuwa coordinative. Sound in sana. Wow. Asante sana. Labda unaweza kwenda kwa sehemu nyingine pia utakuwa unatuelezea about, naona kuna gears tofauti hapa, kuna viatu maalum, kuna helmets, utatuelezea pia zote. Some before you upate just a chance usikie ka drive kidogo ni usikie hiyo. Sawa. So tunaingia. Wow. So hapa tunapewa tour ya na driver hapa. Unaifurahia tu. Wow. Inanga mambo. Ni kama gari tu ya kawaida kama kwa basi. Only that what matters a lot. Ni wakati una drive. You have to be calculative. Kama unakuwa straight,
Kama ni unajua kuna bado unaenda kuingilia the road signs na kitu, unajua sasa huwezi enda hata kama umepewa nafasi ya kupita kwa barabara. Ndio. Because these are the kwa driving schools tunasema ni compass. Hii zinakuanga ni gari ambazo zinastahili kuwa free wakati zina respond. Ambulances hizi zingine zinapewa nini? Hebu Wakati napewa njia siwezi fanya ati niende left kwa sababu ati niko na nini, I have to drive the way it should be bila sita cause other harms kwa wengine wako kwa barabara. Unaweza kuendesha kidogo mbele ni upate as so hiyo ni drive ya fire engine. Wow. Asante sana. Thank you. Asante sana. Asante. Kuna utaratibu wa kuhusu hata ya kutoka kwa hii gari. So ukiwa hapo uweze toka directly ukiwa na gari hivyo. So lazima ufungue mlango, ushike handle na uteremke na nyuma hivi for your safety. Unashuka pole pole. So ndio inapanga hivyo. Wacha na mimi